Bana, mambo vipi? Bana, kama kawis. Jioni fulani dirisha la usajili bado halijafunguliwa, lakini tayari watu wapo kwenye mawindo, au sio? Tutashuhudia wachezaji wakubwa wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au sio? Tuko na story mop chota chama Kratos mambo ya Lusaka, moja kati ya wachezaji ambao wanatikisa vyombo vya habari jioni ya leo. Tutakuja kulitazama jambo lake kiundani zaidi na kuwapa update kiundani zaidi, vitu gani ambavyo vinaendelea kwa Chama na Simba, lakini pia Chama na Yanga, kitu gani exactly ambacho kinaendelea. Lakini pia tuna tetesi za usajili kuhusiana na bwana mdogo wa Dreams, Azizi Issa, kuna update gani moja kati ya hao namba 10 ambao wamefanya vizuri sana kwenye kombe la shirikisho, tuna habari zake, au sio? So tutakuja kuchakata kiundani, lakini pia tuna taarifa za beki wa Coast Union Lameck Elawi, amefanya nini, anaelekea wapi, imekaaje? So utakuja kuchakata kiundani zaidi. Cha msingi, endelea kubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho. Lakini guys, tunaanza na story ya mwamba wa Lusaka, Kratos Chota Chama. Chama kafanya nini tena jamani, Chama, chama, chama baba, chama, chama baba. Ese ni hatari sana ndugu yangu, au sio? Wanasema Chama Dube, hizi tetesi zina ukweli kwenda Yanga. Okay. Ukweli ni kwamba Yanga tayari wako kwenye mazungumzo na wawakilishi wa mwamba wa Lusaka, Chota Chama, ambaye anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu na hadi sasa hajasaini mkataba mpya. Na malengo ya Simba ilikuwa ni kumbakisha Chama. Try again aliamini kwamba anaweza kujenga Simba mpya ambayo inamzunguka Chama. Lakini ukweli ni kwamba Chama navyozungumza yupo kwenye mazungumzo na Yanga na lolote linaweza likatokea. So far hakuna makubaliano, lakini tayari kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, na kimsingi vitakuwa ni vitu vichache sana ambavyo watakuwa wanazungumza, kwa sababu vitu vingi sana walishazungumza baina ya Yanga na mwamba wa Lusaka. Na kimsingi dirisha kubwa lililopita ilibidi Chama ajiunge na Yanga, lakini dili likaja kukwamisha na mtu mmoja hivi hapa katikati, ni mtu mmoja hivi maarufu maarufu hapa nchini. Alisababisha dili linakwama. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wakamnyima release Aleta Chota Chama, kwa sababu jinsi ambavyo dili ilitakiwa kucheza, ibidi lichezwe kikubwa sana, ibidi lichezwe kikubwa sana lile dili, lakini kuna mtu hapa kati aliingia akawa amekwamisha. So Yanga akaamini kwamba okay, nenda kamalize mkataba wako, afu mwishoni mwa msimu tutakupata bure. Kwa hiyo sitokuwa na wasiwasi kama masuala ya mshahara na signing fee yanaweza kaleta shida, kwa sababu tayari walishazungumza mwishoni mwa msimu uliopita. Kwa kimsingi kuna uwezekano mkubwa wa 75% mpaka 80% Chota Chama kajiunga na Yanga mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo kuna huo uwezekano mkubwa sana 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 Chama kacheza Yanga msimu ujao. So una Prince Dube, una Chama, una Azizi ambaye soon mkataba wake utawekwa wazi, una Pacome Zouzoua, una Maxi Nzengeli, you see, and then una Aredi Aucho, una Mudathiri Yahya Bass, nyuma una hao mabeki. So unaweza ukaona jinsi ambavyo Yanga wanakwenda kuwa serious sana kwenye dirisha la usajili. Iko hivyo. Wewe unasema Kibu anaweza kupata namba pale Yanga. Okay. Ishu pia ya Kibu nitaizungumzia kidogo. Ishu ya Kibu Dennis nitaizungumzia kidogo. Huyu anasema Chama sawa, ila Kibu hapana aisee. Hivi leo watu wa Simba wanamlilia Kibu kweli? Dunia imefika huko Kibu, yaani Simba wanamlilia Kibu Dennis. Unasema Lomalisa tu Simba je? We Vanessa wewe, anasema Yanga washafunguliwa usajili. Watafunguliwa. Unasema Silafaeli noma sana, Mwamba Foreshi. Unasema ila em akuwa muazi, vipi kuhusu Frank Zuzwa? I think pia ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wanawahitaji.
kwa ajili ya kureplace nafasi ya kushoto ya kwa Lomalisa na Kibabage. So ni miongoni mwa sajili ambazo eneo ambalo Yanga pia watalifanyia marekebisho ya fullback wa kushoto. Wala sema Ansi ushasema anataka kucheza klabu bingwa ya virabu ya kweli. Huyu anasema hakuna chachama wala kibu kuondoka Simba au wote watabaki kama walivyo. Sawa. Sema anasema Lamek Lawi anaenda wapi? Okay, nitakuja kuizungumzia pia issue ya Lawi. Huyu anasema you are doing a great job, Hans, keep it up. Okay. Sante, huyu anasema Chama kwenye lineup anaingia kwa nini? Au sio? Issue ya Chama iko hivyo. Wao wanajua Yanga wanamchukua Chama kwenda kumtumia vipi. Lakini na wainformu kweli ni kwamba Chama na Yanga kwa kwenye mazungumzo. Chochote kitakachokuwa kinatokea hapo baadaye nitakuja kuwajuza, lakini kaeni mkijua kwamba Chama na Yanga kuna kitu kinapikwa. So tusubiri. Prince Dube na Yanga, exactly. Kuna uwezekano mkubwa sana pia naye akacheza pale Yanga msimu ujao. Kwa hiyo unaweza kaona Yanga tayari wameanza mawindo yao na kuna asilimia kubwa sana ya kuweza kufinish hizo deal na maisha mengine yakaendelea. So iko hivyo guys, au sio? E bana, issue ya Kibu pia ni mchezaji ambaye amekuwa anahusishwa pia na Yanga, lakini kiukweli Yanga hawako serious na Kibu Dennis. Huo ndio ukweli. Ukitaka chukua, ukitaka achana nao, lakini kiukweli ni kwamba Yanga hawako serious na Kibu Dennis, badala yake wako serious na mamba wa Lusaka, Kratos Chota Chama. Kibu Dennis possibly anaweza kubaki Simba kama baadhi ya vitu ambavyo wanajaribu kuvifanyia marekebisho kwenye mkataba wake mpya vitakaa sawa, lakini trust me, Yanga na Kibu Dennis so far sio ni kama ni jambo ambalo linakwenda ku happen kabisa. So unaweza kama wewe ni shabiki wa Yanga kuweka matumaini zaidi kwa Chama kuliko Kibu Dennis. Possibly Kibu anaweza kubakia pale Simba msimu ujao. Unasema vipi Kibu na Simba kaka? I think nimeshalizungumzia na nimetoka kulitolea ufafanuzi. Huyu anasema vipi kocha mpya wa Simba, huna tetesi? I think niliwapa juzi miongoni mwa makocha wanaohitajika Simba ni Shavala, kocha wa ASEC Mimosas. Majina mengine bado sijayapata. Faridi Musa, Tuken Goldi, I don't know. Huyu anasema au Chama tufai. Mtaalam Rafael, give it up. Asante sana. Wewe unasema Simba hawana mpango wa kuongeza mkataba wa Chama? Simba wana mpango, lakini sasa ina depend kwa sababu mchezaji atakuwa yuko huru mwishoni mwa msimu. Na mchezaji anahitaji pia kushinda vikombe. Wewe unasema sio kama Yanga ana shida na Chama, ila Yanga wanamnunua Chama ili ili waokomoe Simba. Okay. Wasema vipi kuhusu Azizi? Okay. Jamani, Dennis Nkane yupo kweli? Sina kupenda mwenzio. Anaitwa Ziana Ali. Asante. Okay. So guys, iko hivyo. Alikuwa anazungumzia issue ya Momba wa Lusaka, Kratos Chota Chama. Chama baba. By the way, Chama kisaini Yanga, nitakuja kuwapa siri moja kwa nini dili lake lilikwama mwishoni mwa msimu uliopita na nani alikwamisha dili. Na nitakuja pia kuwapa siri moja kubwa ambayo watu wengi sana hamjai kuijua ya Chama na Yanga. Kuna kitu kikubwa sana kilifanyika mwishoni mwa msimu uliopita, lakini watu hawakuwahi kujua. So akisaini hivi, nitakuja kuambia siri kubwa sana. Why? Derrick Fojo na Simba deal dani. I think miongoni mwa habari ambazo natakiwa kufuatilia zaidi ni ya Derrick Fojo. Lakini wiki mbili zilizopita
Simba waliulizia kuhusiana na huduma Derrick Folio, lakini hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimefanyika. Derrick na timu yake ya Medeama mwishoni mwa msimu atakuwa anabaki na mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Lakini pia Yanga nao waliulizia huduma yake Januari kabla ya kwenda kwa Agustin Okra. Walianza kwa Folio. Ni kwa kuwa Folio alikuwa shaitumikia timu yake kwenye klabu bingwa, so deal liligoma. Hakukuwa na namna Yanga angeweza kumsajili mchezaji ambaye hatokuja kuwasaidia kwenye CAF Champions League. So swali ulilouliza kwa Folio na Simba kama ni done deal, I think kesho nitakuja na majibu kamili. Huyu anasema winga wa Petro de Luanda vipi Gilberto? No, not yet. Huyu anasema vipi kuhusu Azizi yule wa Ghana? Okay, issue ya Aziz Isa nakuja kuitolea ufafanuzi. Nadhani tu moja kwa moja tuende kwenye issue ya Aziz Isa, moja kati ya wachezaji wazuri sana ambaye amekuwa na dreams magoli 11 in Euro competition this season, lakini pia assist kadhaa zisizopungua 4. Amekuwa na kiwango kizuri sana Aziz Isa. Kwa habari nilizokuwa nazo juzi jioni, hamna timu yoyote Tanzania ambayo imepeleka ofa kwa Aziz. Kwa hiyo habari ambazo zimekuwa zinatembea kwamba Yanga na Aziz done deal sio za kweli. Paka sasa hakuna timu yoyote ya Tanzania ambayo imepeleka ofa. Unasema vipi wewe kwenda Clouds FM? Shafiki bwana. Wewe umejisikia wapi? What about Kim Dennis? Nishalitolea ufafanuzi la Kibu. Huyu anasema tulige uomuka, tulige Aziz Ki kashaongeza mkataba. I think issue ya Aziz itakapokamilika nitakuja na taarifa. Lakini wakala wake alikuwepo nchini wiki iliyopita. Alikuwepo nchini, mama yake pia upo nchini. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea. So I think mniache kidogo. Takuja kuwapa habari za Aziz. Aziz Ki vipi mkataba mpya? Watu wanauliza sana kuhusiana na Aziz. Nipeni muda, takuja kulizungumzia kiundani zaidi. Huyu anasema Mkude vipi? Mkude yupo. Na I think nikitoka live kuna news flani hivi nitaiandika hapo ambayo inahusiana na plani za Yanga msimu ujao, baadhi ya wachezaji ambao maeneo ambayo Yanga watafanya sajili zao. So nitakuja kuwapa hizo habari. Chama je? Ishu ya chama tayari shaizungumzia. Yanga na FIFA Yanga wana kesi mbili za kufungiwa. Wana ya Kambole, lakini pia kuna issue ya mchezaji kuhusiana na malipo ambayo hayakupelekwa TMS. Issue ambayo Yanga wanataka kufanya ni kupeleka nakala ya malipo kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA. Wakishapeleka kule na FIFA wakajiridhisha, basi wataifungulia Yanga. Huku kwa Kambole ni kitendo cha kulipa pesa ambayo inakadiriwa malipo ilikuwa ni milioni 900. So milioni 900 zinalipwa kwa awamu. So I think dirisha likifunguliwa, Yanga watoka kwenye better position kufanya usajili wao. Wewe unasema vipi Mauya kaenda wapi kaka? Ni habari ambayo exactly inafuata nitaandika. Bali inayofuata utakayo post muda so mrefu itakuwa inahusiana na Mauya pia atakwemo. Wewe unasema here we go in Fabrizio voice, congratulations. Lazima bro, lazima, you are doing great job. Asante. Dube ni mwananchi. Wanasema vipi tetesi za Simba? Tetesi za Simba nishazitoa baadhi. Vipu anasema vipi Kibu, rudia kwa ufupi. 80% Kibu anabaki Simba. Wanasema Mzize, babu. Chama we, chama baba, chama. So guys, nilikuja leo kuzungumzia issue ya chama Aziz Isa, lakini pia Lame Kilawi ambaye soon tarajia atajiunga na klabu ya Azam.
tokea Coast Union kuelekea msimu ujao. Lame Kilau ni miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa wanafanya vizuri. So possibly kila kitu kitaenda sawa, atasign mkataba na Azam FC. Yeah, unasema verify hii, verify kitu gani?